Na kuna wamama mchezo ukifika Kasarani makelele ni mengi, na sio kwamba napenda, anajikuta tu kachanganyikiwa, amejazwa, ananena kwa lugha bila Roho Mtakatifu. Hasa watoto wanajiuliza, mbona leo siku ya maombi sio siku ya maombi? Mbona mama huko namsikia? Na wengine wanatamka maneno ambayo hata sio mazuri. Ni uwe. Hasa nasema baba naua mama huko. Yaani mama jioni yuko tu nipeleke, nipe. Sasa wanapeana kitu gani? Watoto wanasikia mpaka ule mlio pa. Dissolve!